السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق، حمدا لمن يسند كل حمد إليه مرفوعا بغير عد، متصل ليس له انقطاع، ما فيه كذاب ولا وضاء. ثم صلاة الله تغشى أحمد وآله وصحبه أهل الهدى، فكل من بعده قد ادعى نبوة فكاذب فيما ادعى، فهو آخر الرسل باتفاق وأفضل الخلق على الإطلاق. وبعد، أيها الإخوان، usiku huu ambao ni usiku wa kuamkia siku ya kumi katika mwezi wa sita kalenda ya Kiislamu, Jumada al-Akhirah, mwaka wa 1445 Hijria, sawia na siku iliyokuwa siku ya 22 mwezi wa 12 mwaka wa 2023 miladia. Ni usiku ambao tunafaidika na tunapata manufaa ya kutembelewa na mmoja katika duat ila Allah azza wa jalla, mmoja katika vijana fia shababia ambayo tutarajia mustakbal wa umma huu uwe ni mustakbal nayir wenye kufaulu. Kwa niaba ya shekhe mkuu wa msikiti huu, kiongozi wa umma, adaiya fadhilatu Sheikh Ali ibn Ahmad Bahero hafidhahullah, ambaye hivi sasa yuko katika sehemu inayoitwa na ulama wa sunna, ulama ulfiq, ardhul ghurba, ardhi ya ugenini, hatuko naye hapa. Kwa niaba yake Sheikh Bahero, na kwa niaba ya wazee al-lajina al-munazima committee, na wazee wa msikiti huu na maratibu wote na vijana na mashekh waliokuwepo, nachukua fursa hii kumkaribisha huyu Sheikh ambaye nataka kumweleza kwa dakika moja peke yake. Na kabla sijamweleza, ni furaha kubwa kwamba safari yake hii insha Allah ya kuja kufanya da'wa na kuzuru eneo hili la Mombasa itakuwa ni yenye kufana. Kama ninavyoona, siwezi kusahau kwamba maulama na mashaikh wetu duat tuko nao hivi sasa kuonyesha umuhimu wa safari hii na huyu dai ya tulionaye. Mbele yetu kuna Sheikh Hassan ibn Ahmad Abdullah ambaye ni mashuhur katika Afrika Mashariki na dawa, walilahi alhamd. Kuna maimamu tofauti tofauti, naona imamu wa msikiti Musa, al-imam Mohsen hafidhahullah, imam wa masjid Umm Kulthum, الأخ الإمام عبد الوحيد حفظه الله، إمام جيلان أمبا متسواليشا na wengineo. Na wajua siku zote utamuona yule dai ya kwa kuona aliyefatana nao ni kina nani, utajua namna alivyo. Tumeona makuraa na wasomaji, tumeona kwamba hapa ni hamalatu kitabi Allah, waliohifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Huyu muhadhiri wetu wa sasa hivi ambaye tunamtarajia hapa, jina lake anaitwa Hassan ibn Muhammad ibn Muhammad. Kwa hivyo hilo ndilo jina ambalo amepewa na wazazi wake, lakini kwa sababu ya ilmu kuna idhafa, kitu kilichozidishwa. Sasa ni Sheikh Hassan
bin Muhammad bin Muhammad. Na kwa ufupi leo katika vyombo vya habari na social media ukiangalia ni Sheikh Hassan Muhammadain, Muhammad wawili. Fa abuhu Muhammad wa jadduhu Muhammad, walillahi alhamd. Ni kijana mdogo, lakini Allah tabaraka wa taala kama alivyosema katika Qur'an, yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Hatuangalie umri, hatuangalie sijua toka wapi, tuangalia ile tuna aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Amesoma, alikosoma katika mji wake, kisha baada ya hapo alhamdulillah kasafiri akaja katika madrasa, miongoni mwa madrasa za kutambulika, Majlis Al-Maarif Al-Islamia iliyoko hapa kwetu, iliyoasisiwa na al-Imam Ar-Rahil al-Sheikh Sirajur Rahman Nadawi rahimahullah. Akasoma kwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala kahifadhi, kasoma Mahadul Ilmi, kamaliza na high school level ambayo yaitwa al-marhala thanawiya. Baada dhalik akajiunga na chuo kikuu kulia dirasat al-islamia iliyokuwa hapa Kisauni. Tuomba Allah tabaraka wa taala kulia hii ayuhuishe na ije kwa nguvu kweli kweli, kwa sababu hidima yake ni kubwa. Kwa hivyo Sheikh Hassan kajiunga na kulia ya Kisauni, na alhamdulillah kafanya bidii, kamaliza, kisha sasa yuendelea na dawa. Na wakati yeye alipokuwa yuko hapa alikuwa haachani na Sheikh Bahir, kila mara humtembelea, huja kusikiza durusu zake, huja kustafidi kwa Sheikh Bahir, alhamdulillah. Katika mambo ninayokumbuka, jambo lingine ndani ya mji kama huu, hidima yake vile vile hivyo ipo. Aliwahi kuwa imam miaka mingi ya kutosha, imam wa qiyamu layli salatu tarawih Masjid Rahman ulioko Nyali, wakati nilipokuwa mimi ni khatibu, na yeye alikuwa ni katika wale maimamu wenye kutegemewa katika msikiti huu ambao ni Masjid Rahman ulioko kule Nyali, alhamdulillah. Kisha safari zake kaenda dawa sehemu za Migori, na hivi sasa ninavyojua yeye yuko katika mji wa Arusha. Yuko katika mji wa Arusha. Huko Arusha ndio sisi hurushiwa hivi ambavyo tunaviona katika social media. Na Sheikh Hassan najua katika kutembea tembea kwake akienda Tanzania, kwa sababu ni daia ambaye ni mutajawila, ashakutana naye. Ndugu wa Islam, jambo ambalo tutaka sisi tuzingatie hapa ni umuhimu wa ilmu. Umuhimu wa ilmu. Sheikh Bahero kabla ya miezi miwili au mwezi mmoja unusu alisafiri akatoka hapa kaenda Arusha. Na alienda, lakini mimi sikuandamana naye, tulikuwa twende pamoja, lakini dhurufu na kadari ya Allah haikujaliwa mimi kwenda. Lakini aliporudi Sheikh aliniambia maneno bado yazunguka katika akili yangu. Aliniambia, wajua nini Sheikh Sharif? Kasema sijui. Asema alipokwenda Arusha, nimesahau mimi kwamba nina wanafunzi nimewasomesha Mombasa. Ingawa nina wanafunzi wangu nawapenda, lakini Arusha istikbali niliyoipata na mapokezi ya wanafunzi waliosoma mahadi ya Kisauni na kulia dirasati Islamia, nilidhani sikusomesha mtu mwingine isipokuwa nilisomesha vijana na ndugu zangu walioko Tanzania. Kwa hivyo Sheikh Bahero basi alipata motisha na alipata nashats, na karudi hali ya kuwa bado atamanika kwamba aendelee na dawa katika mji wa Arusha. Kaenda Dar es Salaam baadaye, kisha na sehemu nyinginezo ambazo amekwenda, Allah tabaraka wa taala akubali dawa yake hiyo. Nachukua fursa hii ndugu zangu wa Islam kumkaribisha Ustadh Hassan aje hapa atupe faida ambayo yeye mwenyewe ametuandalia kuweza kuwapa ndugu zake katika wakati muhimu kama huu, wakati wa ghafla. Allah tabaraka wa taala ampe taufik. Fali yatafadhal mashkuran maajuran, tafadhal. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
الحمد لله حمد الحامدين والشكر لله شكر الشاكرين ثم الصلاة والسلام على المبعوث فينا رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا. أيها الأحبة، بعد utangulizi wa kumhimidi Allah Azza wa Jalla na kumwombea ziada ya sala na salam nabiyu hadhihi al-umma mtume Muhammad alayhi salatu wa salam, hakika ni furaha isiyo kifani iliyokuwa na kubwa shani kujumuika na ndugu zangu katika iman. Lakini katika mjumuiko huu kinachoniongezea furaha zaidi ni kuwa pamoja na walimu zangu kama alivyotangulia Sheikh Sharif Abdullah hafidhahu Allah ta'ala warahahu. Mimi ni mwenenu, nimenyonya katika ziwa la elimu ya mji huu takriban miaka kumi na miwili. Miaka miwili nikiwa kismu tahfidh Majlis al-Maarif al-Islamia chini ya Sheikh Waliullah hafidhahu Allah ta'ala, na ni Sheikh ambaye wanepita kwenye mikono yake wengi katika mahufadh waliopo katika mji wa Mombasa na wengine maeneo mbalimbali ya hii dunia. Baada dhalika nikaendelea kubaki pale miaka sita ya kusoma marhala ya al-i'dadi pamoja na thanawi, kisha nikaja Kisauni miaka minne. Kwa hiyo ni miaka kumi na miwili niliyoitumia katika mji huu mpaka nilifikia kuwa na mama yangu wa khiari na baba wa khiari. Nilikuwa naye baba wa khiari na mama wa khiari, mnamjua. Nilipata mtu na familia yake na mimi nikaingizwa katika ile familia nikawa mwana familia hapa nyuma hapa, jina FN nimeshalisahau. Kwa bahati ile familia imesha sambaratika, yule mama alihamia Tanzania, amefariki Allah mrahamu, na yule baba hata sijui yuko wapi, sijui yuko hai au ametangulia mbele ya haki, Allahu aalam. Ala kulli hal, hakika panapotokea mjumuiko kama huu ni jambo la furaha na panahitajika ujasiri mkubwa sana kuweza kuzungumza kitu ambacho kitaeleweka, kwa sababu miongoni mwa vitu vinavyotisha wazungumzaji ni kuzungumza mbele ya Sheikh wako, hasa akiwa amekaa mbele yako. Lakini nashukuru mashekhe wamejiongeza, wote wamekaa upande wa kisogo huku, Sheikh Sharifu amekaa pembeni upande wa kulia na Sheikh Hassan Ahmad amekaa upande wa kushoto, siwaoni. Kwa hiyo nitapata ujasiri wa kujikaza na Allah anipe taufiki katika hilo. La shaka majlisi hii ni majlisi ya kheri na majlisi ya kukumbushana, na hakuna kigeni katika mlango wa ilmu. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla majlisi hii iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu, iwe ni sababu ya kukumbushana yale tulio yasahau na kutanabahishana katika yale tulio ghafilika nayo. Hakika hajawahi kupata hasara yule atakayetenga muda wake kwa ajili ya kutafuta elimu. Na katika maajabu ya kuhudhuria kwenye vikao vya elimu, mimi huvutiwa sana na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam pale aliposema, idha kana yawmul jumaa waqafatil malaikatu ala abwabil masajid. Inapofika siku ya Ijumaa, malaika husimama kwenye milango ya misikiti, fayaktubuna al-awwala fal-awwal, wanaandika watu
kwa masaa wanayoingia, wa kwanza muda fulani, wa pili kama saa ya pili, saa ya tatu, saa ya nne, saa ya tano, wanaandika zile saa za fadhila. Fa idha dakhala al-imam, lakini imamu anapoingia, bimaana khatibu, akapanda juu ya mimbar, malaika wanafunga madaftari na wanakaa wanasikiliza khutba. Sasa niuliza, malaika wanataka nini kwenye khutba zetu sisi? Yaani sisi tunacho cha kuambia malaika? Ittaqullah ya malaikata Allah. Inawezekana kweli? La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hawajui maasi ni kitu gani. Daiman fi ta'ati Allah yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun. Lakini kwa nini malaika wanakaa kwenye hilaqu dhikr na majalisu dhikr? Kuonyesha umuhimu wa elimu. Lakini zaidi ya hapo, hata kama kinachosemwa unakijua, utapata sehemu ya fadhila. Hata kama kinachosemwa hukielewi, madamu umekaa unapata sehemu ya fadhila. Inawezekana kabisa muhadhara unatolewa katika lugha ambayo si lugha yako na hakuna neno unalolijua. Kuelewa ni kitu na kupata fadhila ni kitu kingine. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alipata kuingia sokoni katika masoko ya Madina, akawakuta wafanya biashara wameshughulika na biashara zao, baina bai'in wa mushtarin wa dakhilin wa kharijin, huyu anauza, huyu ananunua, huyu anaingia, huyu anatoka. Akaita kwa sauti ya juu, ya ahla suq wailakum, enyi watu wa sokoni mmeangamia. Wakamuuliza Abu Huraira, wama dhak, kulikoni Abu Huraira? Akasema, dhaka mirathu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yuqassam wa antum hahuna. Jamani, kuna mirathi ya mtume inagawanywa, kinachonshangaza nyinyi mpaka sasa mko hapa. Wafanya biashara wana hirsi ya mali, wakamuuliza Abu Huraira, wapi inagawanywa mirathi ya mtume? Akamwambia, kwenye msikiti wa mtume. Wakatoka wote, wakaacha soko, wakaenda msikitini. Abu Huraira akabaki sokoni pa. Muda si muda wamerudi tena. Abu Huraira anastaajabu, ala, mbona haraka haraka hivi? Wakaambia, ya Abu Huraira, ataina almasjid falam najid fihi shay'an yuqassam. Tumekwenda msikitini, hakuna kitu kitachogawanywa kule. Hamna chochote. Akawauliza, ama raitum aqwaman yaqrauna alquran wa aqwaman yatadhakaruna alhalala walharam wa aqwaman yusallun. Hamjaona watu wengine wanasoma Quran, wanafundishana halali na haram, wengine wanaswali? Hamjaona hao msikitini? Akasema, hao tumewaona, lakini wewe umesema kuna mali. Akawaambia, wailakum dhaka mirathu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mtaniwia radhi kwa hii tafsiri, wailakum, wapumbavu nyinyi, hiyo ndio mirathi ya mtume alayhi salatu wassalam. Upumbavu sio tusie. Wailakum dhaka mirathu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ayu alahibba, hakika hii dunia tunayoishi ni nyumba ya mitihani, ni makazi ya mitihani. Huyu analalamika maradhi, mwingine analalamika umaskini, huyu anahuzunika kwa kufiwa na nduguye, na mwingine anahuzunika kwa kupoteza kazi yake. Almuhim, asohili analile, kila mmoja analaki ambalo linamuumiza, kila mmoja analaki ambalo linampitisha wakati mgumu. Wa hakadha dunia, na hivi ndivyo ilivyo dunia. Ukilia leo utacheka kesho, ukicheka kesho utalia kesho kutwa. Hiya al-umuru kama shahadtuha duwalun man sarahu zamanun sa'athu azman. Na madamu dunia imeumbwa ikiwa ni nyumba ya mitihani, ni vyema muislamu kuwa na maandalizi na kujua akipita kwenye kipindi cha mitihani ni mambo gani atakayomsaidia apite vizuri kwenye vipindi hivyo. Kwani hakuna zama za watu walioishi katika hii dunia isipokuwa walikuwa na aina ya mitihani walioipitia. Na alichokibashiri alayhi salatu wassalam, kullama qawiya imanul mar'i
كلما قوي بلاؤه وامتحانه كلا ambapo imani yako inakuwa madhubuti ndipo ambapo mtihani wako pia unakuwa madhubuti ashaddu an-nasi balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal yubtala al-mar'u ala qadri dini watu wenye mitihani mikubwa ni manabii wa Allah azza wa jalla na hili halina shaka angalia mitume wote mitihani waliopewa tukipewa mimi na wewe hatuiwezi ni mzigo mzito ثم الامثل فالامثل كيشا wale wanaofanana katika imani kisha wale wanaofuata katika imani kila mmoja anatahiniwa kwa kadri ya dini yake na imani yake kwa hiyo mitihani ya masahaba ilikuwa ni kubwa kuliko mitihani ya kwetu wale ambao walikuja baada ya masahaba mitihani yao ikapungua kidogo kuliko mitihani ya masahaba kwa hiyo kila zama zinaporudi nyuma zina mitihani lakini haifanani na ile mitihani iliyo tangulia almuhim mitihani ipo sasa tujifunze kwa wale waliotutangulia walikuwa wanaishi vipi pale inapotokea Allah azza wa jalla amewatahini na tunapozungumzia mtihani hili neno lieleweke kama inavyokusudiwa unaweza kutahiniwa kwa jambo ambalo dhahiri yake ni khairi unaweza kutahiniwa kwa jambo ambalo dhahiri yake ni shari wanabluukum بالشر والخير فتنه والينا ترجعون كما ambavyo mtihani wa tajiri uko wazi au kama ambavyo mtihani wa maskini unajulikana kadhalika aliye na mali katahiniwa kama ambavyo mgonjwa anaonekana yuko kwenye mtihani aliye na afya kadhalika ametahiniwa kama ambavyo asiye na ndoa anaonekana yuko kwenye shida aliye ndani ya ndoa pia anazo zake shida kwa hiyo unapotokiwa na matatizo na changamoto ni mambo gani yatakayokusaidia kupita vizuri kwenye kipindi hicho hichi ndicho ambacho tunakizungumzia al-umur allati tu'inu ala sabri 'inda al-ibtila mambo ambayo yatakusaidia kuwa na subra pale Allah azza wa jalla anapokupa mtihani nitataja mambo kadhaa jambo la kwanza ni al-yaqin bi anna faraja Allah qarib kuwa na yaqini kwamba faraja itokayo kwa Allah azza wa jalla nusra itokayo kwa Allah azza wa jalla iko karibu na kila mtihani unapokuwa mgumu ndio nusra yake ipo karibu zaidi masahaba bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika mji wa Makka walipitia mitihani mizito mpaka baadhi yao wakamfuata mtume alayhi salatu wasalam ya rasul allah ala tad'u lana kila khabbab ibn al-arat ala tastansir lana ewe mtume wa allah kwa nini usituombe nusra kwa allah azza wa jalla hali imekuwa si hali bwana mtume alayhi salatu wasalam akawaambia hakika wale waliokuwa kabla yenu walitahiniwa katika dini yao na imani zao lakini haikuwa sababu ya wao kutetereka alikuwa anachukuliwa mmoja wao unawekwa msumeno katikati ya kichwa chake anakhiarishwa baina ya mambo mawili ima aache dini yake au apasuliwe vipande viwili na hawakuwa tayari kuacha dini yao bali walikuwa tayari kupasuliwa vipande viwili wafe kwa ajili ya Allah kwa hiyo jamani vumilieni zitakuja zama hii dini itashika hatamu mtu atasafiri kutoka Sanaa mpaka Hadhra Maut hamuogopi isipokuwa Allah na shari ya mbwa mwitu kwa mbuzi wake walakinnakum qaumun tastaajilun lakini ninyi jamani mnafanya haraka kwa hiyo msiwe na haraka kuweni na yaqini kwamba nusra ya Allah azza wa jalla iko karibu am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma yaatikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum alba'sa'u والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب هي ني أهدي الله عز وجل وكيلا أنا ينجي كتك امتحاني ألا إن نصر الله قريب تنبوه كمبا نصر يا الله عز وجل إيكو قريب منه
Allah anatufariji ndani ya Qur'an, anatuambia fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Al-usru hapa imekuja nakira mara mbili, yusru, usru imekuja maarifa mara mbili, na yusru imekuja nakira mara mbili. Kwa hiyo kwa sababu yusru ni nakira, yusru ya kwanza ni tofauti na yusru ya pili. Na kwa sababu usru ni maarifa, usru ya kwanza na ya pili ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo kabla ya dhiki faraja, na baada ya dhiki pia faraja. Kabla ya kuumwa ulikuwa mzima, kwa hiyo baada ya kuumwa utapona. Usikate tamaa juu ya afya kwa maradhi yaliyokusibu ambayo hujazaliwa nayo. Kama ambavyo ulipita kipindi kizuri cha afya na siha, kadhalika taraji Allah azza wa jalla atakuondoshia huo mtihani baada ya muda. Katika hadithi sahihi alladhi rawahu Ahmad fil Musnad, amesema alayhi salatu wassalam, i'lam anna fi sabri ala ma takrahu khairan kathira. Tambua ewe Muislam kwamba kuwa na subra pale unapotahiniwa na jambo usilolipenda kuna khairi nyingi sana. Wa anna an-nasra ma'a sabri, lakini siku zote nusra huja pale panapokuwa na subra. Wa anna al-faraja ma'a al-karbi, faraja ya Allah huja baada ya matatizo. Wa anna ma'a al-usri yusra, lakini tambua pia baada ya dhiki faraja. Waangalie wema waliotahiniwa kwa yakini walizokuwa nazo kwamba nusra ya Allah inakuja. Kweli nusra ya Allah ilikuja. Tunasoma ndani ya Qur'an mtihani ambao Allah Azza wa Jalla amemtahini mtume wake Yaqub, kumpoteza mwanawe Yusuf. Imepita miaka mingapi? Muda mrefu sana. Alimpoteza akiwa bado kijana mdogo, anakuja kukutana naye Yusuf ameshakuwa mtu mzima alayhi salatu wassalam. Lakini kipindi chote hiki kapitia upofu, kapitia matatizo haya, anakerwa na watoto wake, lakini alikuwa anaamini ipo siku Allah atanikutanisha na mwanangu Yusuf. Yani yaqini ambayo yudrabu bihi almathal, ni yaqini ambayo haina mfano. Hajawahi kukata tamaa Nabiullahi Yaqub hata siku moja ya kuonana na mwanawe Yusuf alayhi salatu wassalam. Wakati hawa watoto wake wanamfanyia vitimbi kwa mtoto wake Yusuf, umefika ule muda wa mwisho tayari. Nabiullahi Yusuf yuko katika mji wa Misri, ni kiongozi mkubwa, ndio msimamizi wa hazina ya mji wa Misri. Nabiullahi Yaqub bado hajakata tamaa, akawaambia wanawe, idhhabu ya bani idhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Wanangu, nendeni mkapekenyue pekenyue, mkafuatilie habari za Yaqub na ndugu yake Binyamin, ambaye tayari tunajua nini kilitokea mpaka akabaki Misri. Kamkosa Yusuf, hajakata tamaa. Akamkosa tena Binyamin, hajakata tamaa. Na anawaambia wanawe, wala tayasu min rauhillah, msikate tamaa na rahma za Allah. Innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Kuna yaqini kubwa jamani inayoshinda yaqini hii. Baadhi yetu tunatahiniwa na maradhi miaka miwili mitatu, umehangaika huku umehangaika kule, unapata washauri kwamba kuna mkono wa mtu hapa, ukibaki hivi hivi utaondoka mchana kweupe. Nenda kawaone wataalamu, mlango wa toba uko wazi. Utawaona wataalamu, utapata matibabu, ukipona utatubia. Maana watu hupeana haya mawazo wanapohimizana kwenye maasi. Wale wanaoingia katika madhambi ile hali wanajua ni madhambi, huwa wanapeana faraja kwamba afanya, Mungu mwenyewe alishasema, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, wanaishia hapo. Wakati aya inayofuata, wa anna adhabi huwa al-adhabul alim,
Kwa hiyo watu wanapeana faraja. Tuende tukatafute wataalamu, wataalamu kwa maana matabibu hawa wa kishirikina. Ukishapona utatubia kwa Allah Azza wa Jalla. Hapana. Usikate tamaa na nusra ya Allah ukafikia hatua hiyo. Jamani, madhambi yana tabia kama ambavyo taa zina tabia pia. Tabia ya madhambi, adhunubu tajuru ba'daha ba'dhan. Madhambi huwa yanavutana yenyewe kwa yenyewe. Ukiwa jasiri kufanya dhambi la kwanza, utakuwa jasiri kufanya dhambi la pili. Utakuwa jasiri kufanya dhambi la tatu. Utakuwa jasiri kufanya dhambi la nne. Mwisho wa siku, fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum, maisha ya madhambi yanakuwa ndio maisha yako. Kwa hiyo usiingie kwenye madhambi kwa lugha kwamba wacha nijaribu kisha nitatubia. Je, utaafikiwa kufanya tauba? Hawa ndugu zake Nabiullah Yusuf, wakati wamekaa shura ya kumwangamiza Yusuf, walitumia lugha hiyo. Uktulu Yusufa au itrahuhu ardhan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Khalas, bona simple tu hii, tumuweni Yusuf au tukamtupe mbali alafu tutatubia. Walitubia. Sasa walikuja kutubia lini? Kuanzia wampoteze Yusuf mpaka tauba yao ilikuwa lini? Yani tangu vijana wanafanya hii dhambi mpaka wamekuwa watu wazima, bado ile dhambi inaendelea kuwatafuna. Mpaka wakampoteza Binyamin, bado dhambi inaendelea kuwatafuna. Hivi ndivyo madhambi yalivyo. Kwa hiyo kikubwa, Muislamu unapotahiniwa kuwa na subra, na amini kwamba faraja itokayo kwa Allah Azza wa Jalla iko karibu pale ambapo utakuwa na subra. Kwa jambo la kwanza litakalokusaidia kuwa na subra wakati wa matatizo na mitihani, al-yaqinu bi anna faraja Allah qaribun, kuwa na yaqini kwamba faraja itokayo kwa Allah Azza wa Jalla iko karibu mno. Na ndivyo ilivyo. Allah asipokufariji katika hii dunia, hatakufariji yaum aljaza. Na faraja zote hizi zipo karibu, faraja ya duniani na faraja ya baada almaut. Al-amru thani, jambo la pili katika yale yatakayokusaidia kuwa na subra inda albala walimtihan, at-tafakkuru wal-i'tibaru fi man hum a'zamu musibatan mink, ni kuwafikiria kwa mazingatio wale ambao wana mitihani mikubwa kuliko wewe. Yani kila utakavyopewa mtihani, kuna mwenzako ana mkubwa kuliko wako. Sasa muangalie yule mwenye mtihani mkubwa, huu mtihani wako utaona si lolote, si chochote. Allah amekutahini jicho moja bovu, kuna mwingine hana yote mawili. Sasa yeye unailia jicho moja, jicho moja. Yule ambaye hana yote mawili, machozi yatatolea wapi? Allah amekutahini wewe kiguru, unatembea kwa mguu mmoja, mwingine unachechemea. Kuna mwingine yote miwili ameshakatwa. Kwa hiyo unapomtazama yule aliyekuzidi katika masaib, badala ya kulalamika, inakuwa kwako ni sababu ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla. Ndio maana aliwahi kusema msemaji katika washairi, isbir likulli musibatin wa tajalladi wa'alam bi anna al-mar'a ghayra mukhalladi fa idha dhakarta musibatan taslu biha fadhkur musabaka bin nabiy Muhammadi. Katika misiba hii ya kufiwa, ni msiba huu, anatuambia katika vitu ambavyo vitakufanya msiba wako uone wa kawaida, ukumbuke msiba wa kifo cha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Nani katika hii dunia muhimu kushinda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yupo? Si babako, si mamako, si wewe mwenyewe? Au yupo jamani kiumbe binadamu muhimu katika hii dunia kwenye umma huu kushinda Mtume Muhammad? Yupo? Hayupo. Ndio maana Muislamu yuko tayari kupoteza maisha yake kwa ajili ya kumtetea sallallahu alaihi wasallam.
Muislamu yuko tayari kupoteza maisha ya wazazi wake kwa ajili ya kumnusuru sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana masahaba kuna maneno walikuwa wanapenda kusema, fadainaka biabaina wa ummahatina fidaka abi wa ummi, tuko tayari kuwatoa fidia kwa kukutetea wewe sallallahu alayhi wasallam wazazi wetu, baba zetu na mama zetu. Kwa hiyo unapofiwa na yule ambaye unampenda, msiba kweli unauma, lakini kweli huyo utakuwa unampenda kushinda mtume? Kama unampenda kushinda mtume, bado kwenye mlango huu imani yako haijakamilika. Na kama unampenda mtume zaidi ya huyo ambaye amekuondokea, na mtume alishakufa, kifo cha mtume kitakuwa ni faraja na liwazo kwa yule ambaye amekuondokea kwa wakati husika. Na haya aliyasema mwenyewe pia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kusema, wal hadithu rawahu ad-Darimi, idha asaba ahadakum musibah, mmoja wenu anaposibiwa na msiba, falyadhkur musibatahu bi fa innaha min a'zami al-masa'ib, mmoja wenu anaposibiwa na msiba basi aukumbuke msiba wangu mimi, akumbuke kifo changu mimi, kwani ni katika vifo vikubwa. Hakika kifo cha mtume alayhi salatu wasalam, kila kinapozungumziwa inakuwa ni kama vile ndio taarifa mpya tunapewa wakati huo. Kuna watu mpaka leo wanapozungumzia kifo cha mtume alayhi salatu wasalam lazima watoke na machozi. Ni haki, pamoja na kuwa mtume amekufa zaidi ya miaka 1000 iliyopita, lakini inapozungumziwa kifo cha mtume kama vile ndio amekufa, labda baada ya maghrib fi hadha al-yawm, lakini amekufa miaka na mikaka, ujio wake ulikuwa nur na kifo chake ilikuwa ni kama vile kiza kimetanda katika mji wa Madina. Anasema Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, katika siku ambazo mji wa Madina ulinawiri na kupendeza ni siku aliyohamia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika siku ambazo mji wa Madina ulitandwa na huzuni na simanzi na kiza ni siku aliyofariki Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni msiba ambao uliwatoa baadhi ya majemedari katika ile akili ya kawaida kwa kile kishindo na uzito wa msiba. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu pamoja na ujemedari wake, lakini kifo cha mtume alayhi salatu wasalam kilimchanganya, mpaka akawahutubia watu akawaambia, yoyote atakayesema Muhammad kafa, shingo yake halali yangu. Huyu ajafa, huyu anakwenda kukutana na Allah kama alivyokwenda Musa na atarudi. Watu kimya, wanamjua Umar ni nani. Maana Umar yakizungumza akisema nyamazeni, mnanyamaza. Kwa hiyo chini kwa chini, mbona kama mtume, mbona kafa, Umar anasemaje? Lakini hakuna anayeweza kuinua sauti. Na kweli alikuwa kafa alayhi salatu wasalam, mpaka amekuja Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akaenda kukagua mwili wa mtume alayhi salatu wasalam, akaona kweli amefariki, akaja kuhutubia pale pale anapohutubia Umar. Kamnyamazisha Umar, Umar hanyamazi. Abubakar akasimama pembeni kidogo, naye akaanza kuhutubia, ayuhan nas man kana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad mat wa man kana ya'budu allaha fa inna allaha hayyun la yamut wa ma muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra allaha shay'an. Umar ibn al-Khattab alipoisikia aya hii, ni kana vile ndio mara ya kwanza anaisikia ikamzindua, kumbe ala, hata Muhammad anaweza kufa. Hapo akaanza kuwa mpole, na alikuwa anazijua hizi aya zinazozungumzia kwamba Muhammad naye atakufa, anajua innaka mayitun wa innahum mayitun, na aya nyingine mbali mbali, kullu nafsin dha'iqatul maut, lakini ile fazaa ya kifo cha mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo unaposibiwa na msiba katika vitu vitakavyokufariji, angalia wale ambao walisibiwa na misiba mikubwa kuliko wewe katika hilo hilo. Nabiullahi Ayuba
aliumwa miaka mingapi? Nafikiri 18, mpaka watu wakamtenga. Miaka 18 anaumwa, mtume wa Allah, ngozi yake imebadilika, afya yake imezorota. Alikuwa na subra, anaendelea kumwomba Allah azza wa jalla, lakini mwisho Allah akampa dawa ambayo ya kawaida sana, urkud bi rijlik hadha mughtasalun baridun wa sharab, maji kaoga kanywa kapona khalas. Kwa hiyo unapotahiniwa kwa mtihani wowote, kuna watu wamepitia mitihani migumu kuliko mtihani huo ulionao. Kama unapitia mtihani wa njaa, mtihani wa njaa, mtume kalala njaa muda mrefu alayhi salatu wassalam, bali nyumbani kwake miezi miwili kwenda mitatu hapawashi moto, maji na tende ndio chakula cha mtume alayhi salatu wassalam. Akiwa katika mji wa Makka anafanya da'wa, alitengwa na Makuraish, wakawa wanaishi majabalini, maisha magumu, mpaka wakawa wanakula nyasi mtume alayhi salatu wassalam, mpaka wakatokea baadhi ya waungwana wakaenda wakachana ule waraka mkataba wa mkataba uliokuwa umebandikwa kwenye Al-Kaaba wa kumtenga mtume na wale waliomfuata mtume alayhi salatu wassalam. Kuna aliyefikia hapa njaa ya kula nyasi? Njaa zetu tutalalamika kwamba umelala usiku kwa chai ya rangi na mkate bila siagi, eti ndo njaa hiyo, kwamba nimekula mkate mkavu, wallahi maisha magumu. Wewe unajua maisha magumu? Unakula super loaf, mkate softi na chai ya rangi, alafu unasema maisha magumu? Wacha utani na Mungu jamani, bado Allah anakuneemesha. Masahaba wanachimba khandak, hali zao taabani, mpaka wanajifunga mawe kwenye matumbo. Huenda alikuwa na yale mawe membamba, mtu anajifunga ili asiweze kuinama, tumbo likashikana na mapaja, aweze kufanya kazi, akiwemo mtume alayhi salatu wassalam. Shoka shoka, sururu sururu, kazi ngumu, matumbo meupe, lakini walikuwa hawajali, madamu anachokifanya ni kuinusuru dini ya Allah azza wa jalla. Mpaka mmoja katika masahaba alimtazama mtume akasema, kweli sisi tunavumilia njaa na mtume anaweza, lakini wacha nifanye maarifa angalau mtume apate chochote kitu achangamshe utumbo. Akachomoka akaenda nyumbani kwake, pakaandaliwa chakula kidogo, alafu kwa siri siri kamwita ni mtume, labda akamtuma mtoto wake akamwite mtume, wacha mtume ale, wengine tutavumilia. Kweli mtume amekuja kuitwa, akajua anaitiwa chakula, akawaambia watu twendeni. Yule bwana alipoona mtume kaja na timu akasema, leo ndo naumbuka, chakula chenyewe ni hiki, nimemwalika peke yake na yeye kaniletea watu, nafanyaje? Mimi ni maskini. Lakini kwa sababu mtume hili alikuwa analijua, akaomba kile chakula, sijui kama alikiombea dua, lakini mwisho wa siku alikuwa anapakua, inapakuliwa kwenye sinia, wanaingia watu 10 wanakula, wanashiba, wanatoka, kinapakuliwa tena, yaani mpaka watu wote wameshiba, chakula kwenye sufuria bado kiko vile vile, kwa baraka za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huu ni mfano wa mtihani wa njaa. Kama unapitia mtihani wa njaa, kuna watu walipitia mtihani huo. Kama ni umaskini na ufakiri kiasi ya kwamba hupati nguo ya kujistiri, walipitia vipindi hivyo masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam. Kina Mus'ab ibn Umair jamani, anafariki Mus'ab ibn Umair, sanda haimtoshi, sanda akifinikwa upande wa kichwa, upande wa miguu uko wazi, akifinikwa upande wa miguu, upande wa kichwa uko wazi. Maskini gani aliwahi kukosa sanda zama hizi? Yupo jamani mnayemkumbuka? Lakini Mus'ab ibn Umair
balozi wa mtume alayhi salatu wasalam katika mji wa Madina alikosa sanda. Mtume akasema hiyo sanda mfinikeni upande wa kichwa, upande wa miguu ekeni majani ya mti wa idhkhir. Kwa hiyo sanda ya chini ikawa ni majani. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadullaha alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Kwa hiyo msiba wote ambao utatahiniwa kwao, hebu angalie wale ambao walikuzidi kwenye huo msiba, ili kwako iwe ni faraja, kwako itakuwa ni utulizo la nafsi yako. Aidha, jambo lingine la kuzingatia litakalokusaidia kuwa na subra, an ta'lam anna al-jaza'a la yaruddu ma nazala min al-bala. Ujue kwamba ile taharuki, kule kushtuka, kuhuzunika sana, hakuondoi tatizo. Nani aliyefiwa eti kwa sababu kalia sana ndugu yake akafufuka? Yupo? Nani aliyepigwa na njaa eti kwa sababu kahuzunika sana mara akajikuta ameshiba? Hayupo. Kwa hiyo tajallad wasbir, kuwa madhubuti na kuwa na subra. Fazaa hii, taharuki, la yughayyiru min alqadari shay'an, haibadilishi chochote katika qadar, bali zaidi ya hapo utaendelea kujipunguzia ujira na malipo. Na kuna watu kweli Allah anapowatahini wanamshtaki Allah kwa waja wake, kama angalia mimi ni wakuumwa hivi hivi, Mungu kakosa wa kumpa maradhi akanipa mimi? Kuna watu hawaswali, kuna watu washirikina, kuna watu wana hili, kuna watu wana lile, wanatembea na afya zao. Mimi angalau khamsa salawati, Mungu Mungu, haya maradhi kwa nini usingi yateremsha kwa wale wala mirungi kule? Hapa sasa unamshtaki Allah kwa waja wake, unataka binadamu wamfanyeje Allah? Kwa hiyo mara nyingi ule mstuko na ile faza inapelekea mtu anazungumza maneno ambayo yanampunguzia zile fadhila na thawabu ambazo labda angezipata kama ingekuwa na subra au ingekuwa na utulivu. Aljaza'u la yaruddu ma nazala min albala, presha na wasiwasi na lawama haziondoshi chochote kilichoandikwa katika balaa na katika mitihani. Aidha, miongoni mwa yale ambayo yatakusaidia kuwa na subra, unapopewa msiba wa aina yoyote, mshukuru Allah azza wa jalla pale ambapo huo msiba utakuwa si katika dini. Misiba yote ni mepesi, msiba mgumu ni pale unapotahiniwa katika dini na katika imani. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam katika yale aliyokuwa anamwomba Allah azza wa jalla, wala taj'al musibatana fi dinina, usitusibu ya Allah katika dini yetu, usitupe mtihani katika dini. Mtihani katika dini unakuwaje? Allah amekutahini ukaingia katika jambo ambalo linakutoa katika dini. Wako wanaume hutolewa katika dini kwa kuwapenda wanawake wasiokuwa wa Kiislamu. Wapo wanawake wanaotoka katika dini kwa kupendana na wanaume wasiokuwa wa Kiislamu na wanataka waishi. Anaambiwa, kama unataka kuwa na mimi njoo katika dini yangu. Anakwenda katika dini ambayo si dini ya sawa. Huu ni mtihani hasa, tena ni mtihani katika dini. Sasa mimi na wewe mitihani yetu tukiangalia, inawezekana wala haigusi imani moja kwa moja. Mshukuru Allah azza wa jalla na kuwa na subra, ukiamini kwamba huo mtihani uliopewa bado ni mtihani mdogo. Ndio maana anasema mshairi, wa kullu kasrin fa inna Allah yajburuhu wa ma likasri
قنات الدين جبران وكل كسر فإن الله يجبر كذا لنالوفنجيك نكواربيك الله نعيزك لتنجنزا وما لكسر قنات الدين جبران لكن ينفنجيك ديني ونيتنجنزا جي unapoharibu dini unaitengenezaje? Kwa hiyo Allah anapokuta hii ni mtihani wa aina yoyote. Uwe ni mtihani wa afya, uwe ni mtihani wa kipato, uwe ni mtihani wa kufiwa. Madamu dini yako bado iko salama, sema alhamdulillah. Naamini kwamba huo msiba madamu si katika dini bado ni msiba mdogo. Bado ni msiba ambao unaweza kupambana msiba huo ukaupita vizuri. Lakini kama utakuwa ni msiba katika dini, hakika ni msiba mzito sana. Mtume alayhi salatu wasalam alifikia kuomba kifo. Kama kinachokuja mbele ni fitna katika dini. Wa idha aratta bi'ibadika fitna faqbidni ilayka ghayra maftun. Alikuwa anaomba hii dua, na sisi pia tunaiomba. Sijui kama tunajua tunaomba kifo tunapoomba hii dua. Wa idha aratta bi'ibadika fitna faqbidna ilayka ghayra maftunin. Si tunaiomba hii kwamba unapotaka kuwatia kwenye fitna waja wako tuchukue sisi kabla ya hiyo fitna. Ni fitna gani hiyo? Fitna fiddin. Sio fitna ya kuumwa, sio fitna ya ufakiri, sio fitna ya hili wala lile. Ni fitna katika dini. Kuonyesha kwamba fitna hiyo ni fitna adhima. Lakini hizi nyingine zinavumilika. Jamani, tumeswali hapa swala ya magharibi tukiwa tuko tofauti. Kuna anayejua nyumbani patapikwa nini? Kuna yule aliyeswali ndo anafikiria akitoka kwenye swala anaenda kutafuta nini? Kuna mwingine amekuja ameshakata tamaa, jua limeshazama, milango yake ya riziki katika hali ya kawaida ndio imeshafungwa. Lakini sote tumeswali salat al-maghrib. Sasa mwenye mtihani mkubwa ni yule aliyeshughulishwa mpaka akapitwa na ibada. Huu ndio mtihani mkubwa zaidi. Sasa madamu Allah haja kutahini ukafikia kuacha ibada zako, faquli alhamdulillah. Sema alhamdulillah. Mtihani ulionao bado ni mtihani mdogo. Lakini unapopitia kipindi likakushughulisha jambo mpaka likakutoa kwenye ibada, mtihani huo hakika ni mtihani mzito. Nasalullah salama. Aidan, katika mambo ambayo yatatusaidia kuwa na subra tunaposibiwa na matatizo, at-taasi bi ahli al-masaib, kujifariji kwa wengine waliosibiwa na matatizo kana matatizo yetu. Kwa sababu hii dunia jinsi ilivyo, kila mtihani unaotahiniwa, yupo ambaye ametahiniwa kana mtihani wako, au anatahiniwa wakati huo huo kama mtihani wako. Ni nani ambaye ana mtihani wa pekee katika hii dunia? Inawezekana wenzako huwajui, lakini unao wenzako. Ukiwa na shida ya njaa, mpo wengi ambao mna njaa. Ukiwa na shida ya kazi duni, mpo wengi ambao mna kazi duni. Ukiwa na shida ya kipato duni, mpo wengi ambao mna vipato duni. Waswahili wenyewe wanasema kifo cha wengi harusi. Nini maana ya haya maneno? Maki hata ukilia wewe utabembelezwa na nani ili unyamaze? Mimi nimefiwa, wewe umefiwa, yule kafiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta sote hatulii. Maanake raha ya kulia ni upate wa kukubembeleza bana. Lakini unalia mpaka unanyamaza mwenyewe, hainogi. Sasa kifo cha wengi harusi. Manake linapotokea tatizo ukawa na mwenzako mnaefanana na mwingine mnafanana, hii inakuwa ni sababu ya kujifariji kwamba ala, hili lililotokea kwangu kumbe linaweza kutokea pia kwa wengine.
haina maana ya kuwatakia wengine shari, lakini ni uhalisia ambao upo. Leo ungelikuwa uko peke yako katika huu mtihani, hakika ingekuwa ni mtihani mzito. Lakini hakuna mtihani wa hivyo. Wako wale ambao wana mtihani kama wako, wako wale ambao ni huo, lakini wao ni mkubwa zaidi kuliko mtihani wako. Amesema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, likulli farhatin tarha, kila furaha inaweza kuingiliwa na huzuni. Wama muli'a baytun faraha illa muli'a taraha, na hakuna nyumba ambayo itajaa furaha isipokuwa iko siku itajaa huzuni. Ni hali za kawaida ambazo kila mmoja anazipitia. Kuna mtu anaingia katika maisha ya ndoa, mikiki mikiki anayokutana nayo anahisi haikuwa sawa yeye kuingia katika ndoa. Hivi unafikiri walionyamaza wote wako salama? Eh? Inawezekana babako alishamkosa kosa mamako talaka kama 50 hivi. Bahati ni kuache babako mwenyewe. Inawezekana alimkosa kosa mamako talaka nyingi tu. Sasa amini, tatizo linalokusibu, wapo wengine wengi wanayapitia mfano hayo matatizo. Wanafumba macho, wanasonga mbele, wanatoboa. Kwa hiyo usijione wewe ni wa peke yako kwamba huna bahati, imekuwaje, ikawaje, kila siku mimi tu, hii dunia sio wewe tu, tupo wengi. Lakini huenda wengine hatuhadithi, huenda wengine hatusemi. Na wallahi kila mmoja ingepewa fursa ya kusimulia matatizo yake, tungebaki hapa tumefungua vinywa tu. Si mchezo. Kuna kisa kimoja kinatajwa, Allah anajua usahihi wa hicho kisa. Kuna bwana mmoja alikuwa tajiri mkubwa sana. Allah akamjalia watoto wanne. Watoto wake wamesoma vizuri. Nyumba ile ina furaha, huyu sijui ni manager kwenye biashara, huyu sijui ni nani, ili mradi maisha yako vizuri. Kuna mtu mmoja akatamani sana maisha yule bwana. Akamwomba Allah, ya Allah, naomba na mimi unijalie maisha kama maisha ya huyu. Kama vile akaletewa ilham kwamba unachokiomba unakijua, au umeangalia tu kava la kitabu. Hebu ujaribu kudadisi undani wa maisha ya huyu bwana. Kweli yule bwana akafuatilia, akapata historia ya maisha ya yule mzee, historia ambayo ilimfanya atengue ile dua aliyoomba. Huyu mzee historia yake ikoje? Alikuwa na maisha ya kawaida, alipendana sana na mke wake, kiasi ya kwamba waliahidiana yeye na mkewe kwamba yoyote atakayetangulia mbele ya haki, akitangulia mke mume asioe tena, akitangulia mume mke asiolewe tena. Si kuna watu wana ahadi za sampuli? Hizi ni ahadi za kichaa hizi. Kama umeweka hiyo ahadi, unatafuta matatizo, kavunje hiyo. Unajitafutia balaa bure. Kwa dhamini nakupenda wewe, hakuna mwingine duniani zaidi yako, wewe muongo. Japo wapo walioweza huko nyuma, lakini kwa malengo maalum. Inasemekana Abu Darda alimwambia Ummu Darda, ili tuingie peponi pamoja, naomba usielewe baada ya mimi kufariki. Ala kulli hal, turudi katika kisa. Ikatokea huyu mwanamke ameumwa sana, maradhi ambayo amekaribia kufariki. Akaambia yule mumewe, nyinyi wanaume amuaminiki, naweza nikafa ukaoa kweli? Mwanamume akasema, unataka nifanye nini ili uamini kwamba sitaoa? Akaambia, nenda kajiasi. Nenda kajiasi.
si tunajua maana ya kuasi eh, ko khas. Sasa hicho ni Kiarabu. Haya, akaenda akaji khas, akaenda akavunja zile korodani ili apoteze uwezo wa mwanamme. Basi kafanya hivyo, hali si hali ule mwanamme, mwanamke akapona, akawa fresh. Allah akawaruzuku mali, neema zikafunguka. Sasa huyu mwanamme hawezi tena kitu, na wenye mali katika vitu wanavyopenda ni watoto. Wakakaa tena kikao, Allah ashatupa mali, mimi mwenzako Hoi bin Taabani hatuna warithi, tunafanyaje? Ndio tushauriane. Basi wakashauriana kwamba sasa mke wangu inabidi utafute kijana upate naye watoto, na huyu kijana naomba asiwe mbali na wale wafanya kazi wetu ambaye atakuwa na moyo wa kutunza siri zetu. Kwa itafuta kijana mmoja mtanashati ambaye unaona hata ukizaa mtoto atakuwa na sura nzuri nzuri, tutamlipa sisi huyo kijana. Basi kweli katafuta kijana, akazaa na yule mama mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne. Kumbe wale watoto wanne so wa huyu mzee. Sasa yule maskini alipojua hii siri akasema, ya Allah, nimeghairisha kuwa tajiri kama huyu, maki nikiomba kuwa kama yeye nitayapitia haya ambayo na yeye kayapitia. Ala kulli hal, ashahid min hadha alkalam, hakuna nyumba ambayo haina matatizo, hakuna familia ambayo haina matatizo, hakuna watu ambao hawana matatizo. Kwa hiyo unaposibiwa na matatizo, jifariji kwamba wapo wenzako wana matatizo kama hayo, au wapo ambao wana matatizo makubwa kuliko matatizo ulio nayo. Jambo jingine kwa kumalizia kwa haraka haraka, tambua kwamba unaposibiwa na matatizo, Allah hakuletei haya matatizo na mitihani ili ya kuangamize, lakini anakuletea ili ya kupime subra yako, imani yako, akupandishe daraja yako kama utafanya vizuri. Mitihani yote ambayo Allah anawatahini waja wake ina malengo mazuri tu, sema waja hawajui hayo malengo. Unapokuwa na subra, ukitaraji na ukataraji malipo kutoka kwa Allah, mtihani ulionao inakuwa ni sababu ya kuinuliwa darajat na kusamehewa sayiat. Kwa hiyo Allah anatuletea mitihani, lengo si kutuangamiza, ni kutupima subra zetu, kuridhika kwetu, shukrani zetu. Kwa yule ambaye ataipokea mitihani vizuri inakuwa ni sababu ya kheri, lakini kwa yule ambaye ataipokea mitihani vibaya inakuwa ni sababu ya kuangamia. Na hii ndio maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min in asabathu sarra shakara fakana khayran lah wa in asabathu dharra sabara fakana khayran lah. Hali ya mu'min ni hali yenye kupendeza, yenye kuvutia, haifanani na hali ya mwingine yoyote katika hii dunia. Mu'min akisibiwa na khairi anashukuru, na ile shukrani inakuwa ni ibada. Mu'min akisibiwa na shari na balaa anasubiri, na ile subra inakuwa ni ibada. Kwa hiyo katika kila hali mu'min yuko kwenye khairi. Unapokuwa na neema uko kwenye khairi, unamshukuru Allah. Unapokuwa kwenye balaa na mtihan, unatakiwa uwe na subra, na subra ni ibada. Na Allah azza wa jalla kama alivyosema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Haya ni machache katika mengi. Tumepata fursa hii ya kukumbushana baina al-ishaaini, ikaonekana ni vyema tukumbushane juu ya subra, juu ya matatizo mbalimbali
na mitihani mbalimbali ambayo tunaipitia. Kama hutaki kutahiniwa, basi hapa duniani si mahala pako. Lakini madamu upo, mitihani itakuhusu. La mahala. Hakuna namna, lazima utatahiniwa. Jifariji, kuwa na subra, amini kwamba nusra ya Allah iko pamoja nawe, taraji malipo kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Mtihani ulioupitia itakuwa ni sababu ya kupandishwa daraja na kusamehewa madhambi. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atupambe na sifa ya subra na kuridhika pale anapotutahini. Tunamwomba Allah mitihani anayotupa iwe ni sababu ya kutuinua daraja zetu fil janna na kutusamehe madhambi yetu. Allah atufanyie sahali katika mambo yetu, awaponye wagonjwa miongoni mwetu, wenye dhiki kati yetu Allah waondoshee dhiki zao, waliotangulia mbele ya haki miongoni mwetu Allah warahamu, ayafanye makaburi yao kuwa ni mabustani katika mabustani ya janna, na walio hai kati yetu Allah awape thabati na waondoshe katika hii dunia na kalima ya haki la ilaha illa Allah. Ja'alani Allahu wa iyyakum min ahli al-bushra alladhina qala Allahu fihim fabashshir ibad alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزا الله شيخنا الفاضل شيخ حسن محمدين خير الجزاء. نقول جزاك الله خيرا. نذاني hatutakuwa na neno kubwa zaidi ya neno hili kumwambia جزاك الله خيرا, kwa sababu kule kutoka kule anapotoka mpaka kuja huku kwa ajili ya ziara tayari ni wema ametufanyia, lakini baada ya kutuzuru pia akatukusudia kutukumbusha ili tuweze kufaidika kama waumini, ni wema mwingine. Lakini pia wema watatu, maudhui aliyochagua ni maudhui ambayo kila mmoja hapa aona hii imenilenga mimi, manake kila mmoja ana yake tele. Nakumbuka shekhe wetu Ahmad Musallam siku moja tulikuwa kwenye muhadhara hapa, akasema neno, akasema ni mengi ya kuzidi na kusaa, yani yamezidi na kubakia kwake. Lakini pia kule kuichagua mada hii ni mada muhimu, hasa kwa zama zetu hizi, kwa mitihani kama alivyoieleza, kila mmoja amebeba mtihani wake, lakini kwa muumini mtihani ni faida kama alivyotangulia kusema, kwa sababu ni sababu kwanza kudhihirisha au kudhihirika mapenzi ya Allah tabaraka wa taala kwetu. Lakini vile vile mitihani ni sababu ya kukufanya wewe uzidi kuwa na nguvu. Wanasema hizi changamoto za maisha ni kama ule mshali au chembe na uta. Ukitaka ule kile chembe au ile kiende mbali mpaka uvute nyuma. Kila ukivuta nyuma ndio ukikiachia kinakwenda mbali zaidi. Sasa changamoto katika maisha za kusaidia ni mbawa, wings to fly, zinakusaidia kuruka zaidi. Na ndio utakuta wale manabii walokuwa na kazi kubwa walipewa mitihani mikubwa. Tuamuomba Allah tabaraka wa taala ajalie jilsa hii. Mimi nashindwa kuzungumza chochote, manake
Nimezoea nikiangalia kulia aweko Sheikh Bahero, na karibuni tulikuwa na ziara pamoja Sheikh Bahero na Sheikh Hassan pamoja katika ziara iliyochukua mambo mengi ya dawa, alhamdulillah. Kwa hivyo tumwambia Sheikh Hassan kama anavyosema, yeye ni mwenyeji hapa, hapa ni kwao, kwa kuwa maisha yake mengi ya kielimu kama tulivyoona ametokea hapa. Basi ziara hizi zitakarar, zisiwe ni ziara mpaka apelekewe salamu aje. Akijisikia kuja aweza kuja. Mimi ninampa visa wiki moja twende Malindi, kama baada ya kumaliza hapa tuunganishe. Kwa hivyo ni wakati wote hapa ni nyumbani, na tuliopo ndio sisi. Huyu bwana amepata Hassan Muhammadin, lakini sasa yuko Hassanen. Kwa hivyo tumwambia karibu sana, tumefurahi kwa ziara yako na twatarajia khairi katika ziara hii kwa mada hizi ulizozifikiria na ukazipanga. Kwa sababu kuzungumza daya si kuzungumza tu. Daya ufundi ni kuchagua nazungumza nini kwa nani. Nazungumza nini kwa nani, kwa mbinu gani? Waweza ukazungumza mpaka ukimaliza watu waulizana, kumesemwa nini? Watu waulizana kumesemwa nini? Au watu wakaulizana yana umuhimu gani na sisi? Siku moja tulikwenda mahali na daia mmoja kwenye mahad, na mahadi zetu twajua taabani kimaisha. Yule daya akizungumza, akazungumza mambo ya israfu ya chakula, kumwaga chakula. Wale wanafunzi wasema, subhanallah, huyu waota ama sema na sisi israfu. Kwa hivyo tumuomba Allah tabarak wa taala aibariki elimu yake, ambarikie katika umri wake, ambarikie kwenye amali zake, ambarikie katika mali yake, ambarikie katika hali zote azifanye ni hali zitakazomridhisha Allah tabarak wa taala na zitaweza kumpa saada tudarin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. صلى الله وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين. ndugu waislamu, si kupendelea tena baada ya swala turudi na labda tangazo moja ambalo ni la wajibu kutangazwa. Ndio maana baada ya Hassanain nikaonelea na mimi hilo tangazo nilikadimishe, ili tukimaliza sala tuondoke moja kwa moja tuelekee majumbani. Sheikh Hassan al-Awwal ashamaliza wajibu wake, na Sheikh Hassan athani na yeye ilikuwa jukumu lake ni kalimatu shukuri kama tulivyosikia. Lakini kesho insha Allahu taala, siku ya Jumamosi, Sheikh Hassan Muhammadain atakuwa na ziara tofauti tofauti za kidawa. Asubuhi atakuwa na ziara South Coast, Markazi Tauhid al-Islami, kwenda kutembelea madrasa ya tahfidh ambayo yuko pale, madrasa mpya alhamdulillah inanawiri vizuri, inayosimamiwa na Ustadhi Mohsin ambaye ni imam wa Masjid Musa wakati wa asubuhi. Na insha Allahu taala wakati huo huo akishamaliza ziara hiyo atakuwa na kalima kwa wanafunzi wa Markazi Tauhid al-Islami Maganyakulo. Baada ya hapo, kipindi cha jioni, Sheikh Hassan Muhammadain vile vile atakuwa na muhadhara katika Masjid Musa ulioko majengo ya Musa. Kwa hivyo wale waislamu waliosikia mawaidha haya mazuri, muhadhara qayyima nafia mufida fi babiha, tunawaalika kesho insha Allah Masjid Musa wakati kama wa leo, baina al-maghrib wal-isha. Kwa hivyo
itakuwa ndio muhadhara wake nafikiri wa miisho Mombasa. Alafu kama atakwenda Malindi, Sheikh Hassan anatuambia, Sheikh Harith alikuwa akisema, mwanangu fanya bidii uende kila mahala lakini usiende Malindi. Lakini kuna tafsiri yake, sio kwa tusiende. Siku moja Sheikh Hassan atatuambia kwa nini hivyo. Mimi nakumbuka la mwisho tu ambalo wallahi limenifurahisha sana, Sheikh Hassan na Hassan, kuna somo wao aliyetangulia anaitwa al-Imam Hassan al-Basri katika a'immatu tabi'in, alikuwa Basra sehemu za Iraq. Siku nyingine ametoa muhadhara zito muhimu mwenye faida. Alipomaliza kuna bwana mmoja alikuwa yeye amekuja pale msikitini, na yeye ndio mara ya kwanza kuja Basra na ndio mara ya kwanza kumsikia al-Imam Hassan al-Basri, lakini hajui jina lake, hakujua aitwa nani, jina lake ni bin nani. Lakini baada ya muhadhara akamwelekea yule muhadhir akamwambia, jazakallahu khairan ya sheikh, kama sheikh alivyoambiwa Sheikh Hassan Muhammadain. Akamuuliza, masbuk, jina lako ni jina gani? Hassan al-Basri rahimahullah akanyamaza, akamwambia, masbuk, jina lako ni nani? Akamwambia, ismi Mandhari, jina langu ni kama unavyoniona mimi nilivyo hapa. Wewe niangalie tu, kiniangalia utajua jina langu ni nani. Yule bwana akamwangalia akamwambia, Hassan. Akamwambia, naam, ni Hassan. Fakana hasanan fi khulqihi wa fi khalqihi. Hassan, Hassan, hebu mmoja aje ajaribu ambue jina langu ni nani, asikie majibu atakayokuja. Majibu atakayokuja yaweza kuwa ni mengine. Masmuk, salala. Sasa jamaa, sisi tumefaidika na Sheikh Hassan, na Sheikh Hassan, na kuna mwingine anaitwa Hassanaini al-Makhluf, mmoja katika ulama wa Misri. Hassanaini, yeye mmoja peke yake aitwa Hassanaini. Allah tabaraka wa taala wajalie wote hawa pamoja na sisi, atupe hasanat. Yauma la yanfa'u mal wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wazee wa Barakani au wa Bakarani na Barakani, tunawashukuru sana wallahi. Sheikh Bahiru akikaa hapa asema msimuonyeshe mgeni mmechoka, na leo mimi nilikuwa nataka kulisema ile, nikaliacha kusudi nione yale yasema Sheikh Bahiru kweli au si kweli. Nikiangalia hivi, subhanallah, mzee Bazar aonyesha namna atakayeendelea. Hataka iendelee, sijui alikuwa na pretend, lakini nikiangalia hivi naona watu wote, na hii kwa hakika ni ishara nzuri, ni ishara nzuri sana. Na Imamu Shafi amwambia Sheikh Bahiru na wengineo, safir tajid iwadhan amman tufarikuhu wansab fa inna ladhidha al'ishi fi nasabi. Safiri lakini tajid iwadhan, utapata badali, amman tufarikuhu, yule utakayemwacha. Yeye yuko kule, yuko na wenzake kule aliko katika vikao vya kheri, amepata watu badala ya watu wa Bakarani. Na ameondoka watu wa Bakarani vile vile yuko kule, lakini pia amepata badali hapa. Kwa hivyo amepata badali kule na amepata na badali hapa. Watu wa Bakarani tunawashukuru. Na Sheikh ametaja, Sheikh Musallam alikuwa akisema, nyinyi si wa Bakarani, nyinyi ni wa Barakani. Allah wape baraka na wajalie kila la kheri, na msikitu huu waudumishe, na wenye kusimamia Allah tabaraka wa taala awajalie waone matunda yao siku ya kiyama. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khaira, ahsantum.